sura ya tano mshale wa matumaini audbyonbw maisha ya ghela iliniti, ilinitisha kwelikweli kweli. haya kufanana na maisha nyumbani kwetu kisamale baridi ya johni pekee ilikuwa dhiki tosha kwangu jua la mchana ililikuwa na usumbufu usiosemeka usio mchana jua liketuchoma na kututoa jasho kambini tulikuwa na wasiwasi wasi kwa kuhofia kuingiliwa na wezi au wabakaji hali hiyo ilinikera kabisa hiyo, hayo ndio yalikuwa maisha yetu mapya ambayo ilitubidi tuyakubali tuya, tuya kila mtu alikuwa amelelewa na mzigo wa fikra watu tuliowajua kuwa wacheshi walipoteza ucheshi wao kila mara walivaa sura za huzuni walikuwa kama wali, waliorushwa waliorush kwenye moto wa je, jehanamu Ni wahurumia kuliko nilivyojihurumia mama alikuwa miongoni mwa waathiriwa hao kila siku alikuwa na msongo wa mawazo aliwaza asubuhi aliwaza mchana aliwaza usiku hali hiyo iliadhiri sana hali yake ya kiafya ilifikia wakati ragi ya gozi yake ya maji ya, ku, ya kunde ilisawijika na kuwa na mabakabaka mwilini mwili wake wenye afya nzuri ulidorola na kuwa duni alikonda kama ng'onda alitembea kinyonge ugidhani alikuwa mgojwa taabani mtu asiyemjua agedhani labda alikuwa ajuza wa miaka tisini binafsi ilipomtazama nilishindwa kubaini hasa ni kitu gani kilichokuwa kikimla mama yangu nilishuku hali gumu ya maisha ambayo ha hakuwa ameizoea ilimletea msongo wa mawazo na kuifanya afya yake kudorora haya hayakuwa maisha ya mama yangu, ma mama yangu maisha ya raha mstarehe aliyozoea kuishi yalimpasha yali simanzi kila alipoyakumbuka nywele zake za singa zilibadilika zikawa kama za paka zilijilalia zili ovyo na kusokotana kwa makosa kwa kukosa matunzo nguo zake zilikuwa mbili kama boni za macho chafuka ni kufue chanika ni kushone daima zilikuwa chafu angeweza kubadili kama alivyofanya awali nguo za kubadili angezitoa wapi hakuwa mama yangu pekee aliyepitia kipindi kile kigumu walikuwa watu wengi sana mimi nilijisemea kimoyomoyo zingo lazima uwe jasiri liposa uishi vyema usiweleghelehi nilijikakamua muda mwingi nilikuwa nikisoma riwaya yangu ya mshale wa matumaini ili kujipa, matu, ili kujipa tumaini nilipenda usimulizi na vitushi vyake vya kusisimua lugha yake pia ilikuwa sahili na rahisi kuelewa nilikubuka mhusika mkuu alivyokuwa akipitia changamoto nyingi za maisha ili kutimiza ndoto zake za kuwa msanii hodari na wa kutambulika mhusika huyo ma, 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 mwanzoni aliu ali, liwa kuwa kudhaniwa kwamba hakuwa na kipaji chochote cha sanaa watu wengi walimzomea wa na kudhihaki juhudi zake lakini hakukata tamaa wala kufa moyo hatimaye mhusika huyo alifanikiwa na kuwa miongoni mwa wasanii maarufu duniani wakati nilipotoka nilipo, kukisoma riwaya hiyo nilisoma bibilia niliyapenda mafunzo ya yusufu danieli na daudi kwenye bibilia yalinitia yali nguvu katika maisha yangu mama aliamua kuningiza shuleni pale kambini nilijiunga na kidato cha kwanza shule hiyo iliitwa gera Secondary for Refugee, Refugee Children. masomo yalikuwa changamoto nyingi pale shuleni wanafunzi wengi waliokuwa pale hawakupenda masomo wengi wali walienda kwa kulazimishwa na kushinikizwa tu wao walitaka kufanya mambo walioyapenda siku moja nilikutana na rafiki yangu deno pale kambini alikuwa meketi peke yake aliponiona alinikimbilia zingo kumbe huko hapa aliniuliza ndio niko hapa pamoja na mama yangu wazazi wako wako wapi wako nilimuuliza nilipomuuliza swali hilo alianza kuni kusinasina kwa kilio mbona unalia deno kwani nimekosea nini nilimuuliza haku hakukoma kulia bali machozi yalikuwa yakimtoka kapa, kapa machoni pole naomba unisamehe kama nimekosea nilimsihi alitoka mbio bila kunieleza chochote alikibia na kutoroka kwenye mahema mengine nilimuita lakini hakuitika haku hakutaka kabisa kuongea na mimi siku hiyo niliketi nikijuuliza ni kosa gani nilokuwa nimemfanyia au ni kwa nini baba yake alikuwa mreba na baba yangu mlanga si kupata siku jawabu mama aliendelea kuugua kila wiki nilikuwa na jukumu la kumpeleka katika zahanati moja hapo gera wauguzi walipompima walipo waligudua kuwa alikuwa akiugua msongo wa mawazo kichwa kilimuuma daima alilalamika ali kila kukicha mwili wake ulikosa nguvu aidha alipoteza hamu ya chakula alishindwa ali kufanya kazi yeyote konde aliyopewa kuilima ilim, ilimshinda kuifanya kazi ilibidi kujisabilia kila nilipotoka shuleni ili kumsaidia kazi zote zilizomshinda siku iliyofuata niliamua nili kumtafuta denu pale kambini nilibahatika kukutana naye karibu na hema moja aliponiona alitaka kunikimbia denu tafadhali usinikimbie mimi rafiki yako nilimwambia basi nilipomwambia mu, nilipo hivyo alisimama mbona siku hizi unanikimbia ni ni, nilikukosea niliku lini nilimuuliza ukinitajia kuhusu wazazi wangu huwa unanimaliza en alimwambia kwa upole pole jamani nilimwambia nimeshapoa alinijibu siku hiyo tulizungumza mambo mengi kuhusu mkasa uliotukumba uliotu kwetu doneka na safari gumu ya miguu hadi kufika gera katika jamhuri ya demokrasia ya tereka mbona baba yangu mbona baba yako alia, aliamua ku, kuiteke, kuitekeza nyumba yetu deno aliniuliza siku moja swali so, hilo lilinifanya kuemewa kidogo unasemaje nilimuuliza katika deno kana kwamba sikuwa nimesikia kauli yake baba alitekeza nyumba yetu na kuwaunguza wazazi wangu deno alitamka baina ya kwikwi kwi kilio hapana huyo hakuwa baba, baba yangu deno baba yangu walipotea na labda kujifia hata kabla ya vita kwanza nilimueleza deno ilimwona babako kwa macho yangu pamoja na genge lake wameshika panga na buduki wakimwagia waki, waki, nyumba yetu petro, petroli baba yako aliwasha kiberiti na kuitia moto nyumba yetu siku hiyo nilikuwa nimejificha nje nilishuhudia kila kitu deno ageweza kujizuia kwa kilio aliamua kuingia hemani kujifungia nilipoona hivyo niliamua kurudi kwenye hema letu huku nikiwa nime nimenimemewa nime, nime, nime. nilikuwa na mawazo mengi siku hiyo sikuwa na hakika kama deno alimwona baba yangu au mtu mwingine aliyemfananisha naye lakini deno alimjua baba yangu toka kitambo bila shaka lazima alikuwa yeye jioni hiyo sikutaka kutaka kumweleza ya mama yangu kuhusu swala hilo si kutaka kumwongezea jitimai zaidi kwa sababu ya ugonjwa wake kila siku nilikuwa nikimtafuta deno ili turudishe urafiki wetu uliokuwa unaelekea kutumbukia nyongo kadri siku zilivyozidi kusonga divyo ukaribu wetu ulivyo gezeka siku moja niliamua kumkaribisha hemani mwetu huyu ni nani mama aliniuliza ni rafiki yangu nilimjibu rafiki yako yupi mama alinidadisi rafiki yangu wa shule kule nyumbani nilimweleza karibu karibu sana mama alimkaribisha niliomba sana mama asimuulize kuhusu wazazi wake kwa kuhofia kumuuliza tena deno na kuleta habari za ukatili wa baba yangu kwa bahati nzuri mama hakumuuliza chochote kuhusu habari hizo sura ya tano mwisho wa sura ya tano mwisho wa sura ya tano hivi karibuni tunafanya kusoma sura ya sita asanti thank you